Karibuni ndugu, jamii na marafiki. Jina langu naitwa KK Shadrack Kitambogo. Ninaishi hapa San Diego, California. Na nataka ni introduce yangu program. Na hii program hii, program yetu inaitwa SD Wood Film Production. Tunafanya vitu vingi sana. Tuna film weddings, movie na vitu vinginevyo vile vinahusu kufilm. Tuna film vyote. Tunawakaribisha nyote katika program yetu. Na nataka kumshukuru mama yetu hapa ambaye alisaidia mimi ni record hii voice kwa mtu ambaye nilialikwa au kwenda kurekodi, lakini nilimuomba mama anisaidie kwamba napenda ni record hii ni watambulishe watu kama na mimi ni kuna record naanza ka record weddings na kana record kitio kiochote kile kinahusu kurekodi. Tunasema asante kwa kila mmoja ambaye ataenda kunipatia support kwa sababu support yenu toxic success yangu. Ninawaomba sana endelea kuwa na moyo wa kupana na moyo wa kufunguka wa kila mmoja. Hakuna ubaguzi, hakuna kitu kichote kile. Tunawaomba sana mama zetu hapa San Diego, mama zetu wa Kentucky, United States yote nzima, tunawaomba sana support yenu. Naomba support yenu sisi itatuweka tuwe watu wakubwa sana. Asante sana community, tunashukuru sana wakuu, utafanya kitu kizuri soon na mtakuwa happy kwa kukiona na kuenjoy. Tunawakaribisha katika wedding yetu ya Sifa. Dada yetu Sifa ameunga harusi, tunawakaribisha nyote kwa watch. This is a beautiful guys. Enjoy the wedding. Tunasherehekea ndoa ya dada Sifa leo July 5th 2010. So hii ndio ekipe yetu ya Mafiga. Mimi ni mama Wali Caroline Festo Tade na wengine walienda kwa makazi na wengine walikuwa hapa usiku grupu yote hapa. Mimi ndio Tade Lea. Mimi ndio Grace. Na mimi ndio Deborah. Tunatoka na mwingine ekipe ni mama Aline, mama Gadi, mama Sudi, mama Alfonsine. Watakuja after ne tuko ekipe kabambe. Thank you. Mitambo tuko tunapiga, tunafurahi sana. Tunamshukuru Mungu ni wa ajabu. Kweli, ona tunasherehekea. Tunafurahi sana. Tumekuja wa mama wa San Diego kupika kwa ajili ya harusi ya Da Sifa. Tunamuombea baraka katika unyumba wake. Mungu amsaidie ili aweze kujenga nyumba yake katika msingi wa kimungu. Kwa sababu ndoa isipokuwa na Mungu hakuna, haitaendelea. Lakini tunamuombea wa mama wenye tulisha kaa kwenye ndoa, is that easy? Mungu amsaidie. Sawa, okay, that's Sifa. Today is your day. May God bless this day. And
Mungu akusaidie, akupatie nguvu, kuwe na uvumilivu katika ndoa yako, kila kitu kitakuwa sawa, usijali, usiogope. Karibu kwenye chama, unasikia eh, karibu kwenye chama, so si rahisi, but Mungu atasaidia, usijali. Usijali kabisa baba. Siku ya leo furahi kabisa, forget everything, okay? Just enjoy yourself. Enjoy yourself here, okay? All right. All right, guys. We love you. We love you. Tunakuombea Mungu akusaidie ili usimame katika msingi wa Bwana. Ndoa za siku hizi unakuta mtu anafanya mariage one week unasikia divorce. Hiyo tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakutetea, Mungu atakutia nguvu. Atawawezesha katika ndoa yenu. Amen. Grace. Carolina Festo. Yay! Leo tutasherekea ndoa ya mtoto wetu. Leo ni hati. Leo ni leo wa mdukwe. Wapo ni fire. Yeah. Hiyo ni mbuzi. Na tutaweka kwa fuu. Na hapo tumechoma. Kuku. Na tunaposhia pia. Mimi na wewe. Na tunaplanteni hapa. Unaona kwamba ni Eva. Iko ya kavambi kabisa. Wake leo ni full ku enjoy guys. Brochette nazo tutazichoma kwa leo. Tumeanza tukali kwa mitambo. Maneno yao, umeyasikia maneno yao.
¡Gurúe! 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 Leo atuko kumaragi na zombi. Nafika vitu tofauti. Tofauti. Ndio hivi tuko kunyama ya nguruwe. Na batea. Mama na mtoto wangu Caroline. Inakuwa kujijuu kupata mariage siku kwa Amerika nilimwamu siku. Nilimwamu miaka. Bwana sifiwe sifa Mungu akubariki utaenda uzale baba, uzale mama, uzale mapata. Nakuombea sana dasi. Mungu akubariki sana. Unatukulisha kumitsuni hapa. Nyama kabisa na safi. Hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo. All the best, tunakutakia mazuri, and enjoy. Na Mungu, Mungu akuwafanye kuwa mpya. Tunakutakia karibu team. Karibu team. So, akupe hekima, Mungu akupe nguvu. Onan. We love you. Ili boxe ya kwanza, kunali boxe ngine mbili. Kukula mbaka kesho. Non-stop, kuna kukula mbaka kesho. Mange li kukula mbaka kesho. Hi. Sifa nginye mama Afo. Mama vice president wa kanisa. Nikuwa nataka kukuambia heri na karibu mchama ya wa mama. Ndoa haiko tu maua, lakini huko na bi, huko uchungu. So wakati tapo na kufikia yote, kumbuka kumuomba Mungu. Mina joko mchakati wa Mungu, kwa mama wa Mungu. Usiache maombi. Kunyumba, siyo raha, siyo kucheka tu kila siku. Huko siku itakuwa unalia. Lakini magoti, utaweza. Sawa vile kanisa. Tunakuombea heri na baraka, maendeleo na mafanikio, kwa mama bora. Kwa mama sawa vile Biblia inasema Proverbs 31, ule mwanamke shujaa, mwanamke mwenye anakamata nyumba yake. Haiko rahisi. Niko na 23 za mkunyumba, niko na experience ya mzuri na ya mbaya. Lakini siku kiba hape niliendelea nilikamata Yesu na pamoja na Yesu. Tuko tunasonga mbele. Vile fio wangu kujikaze. Upende wa mkwe, upende wa shemeji, upende wa rafiki, upende kila mtu ndani ya jamaa. Na zaidi wa Kristo wote wako wa jamaa. Kama ta jamaa pia wanapo sawa hapa juu yako. Utaona raha. Nakupenda sana fio wangu. Kwa jumla wa mama wote tunakuombea baraka na heri katika nyumba yako. Barikiwe sana na wanako, barikiwe na watu wenu wabarikiwe. Amina. Leo ni siku ya mariage ya dada Sifa. Na hivi niko natayarisha sambusa. Ni sikukuu kubwa, tuna furaha sana kwa harusi ya dada Sifa.
na njo hivyo na bado sasa tucheze. Oh, asante. Nataka kupika sambusa. Jambo, jambo sana. Mimi naitwa wananiita Mama Hawa. Mimi ni mama yangu. Nafurahi sana na wakaribisha hapa. Ninyi wa kuchukua ma picha, ma video. Nafurahi sana kwa hii sherehe ya leo. Kwa kumuoesha mwana wetu Sifa, nafurahi sana. Na hapa tumepika. Hapa kwenye mafiga nimepika pilau, wali wa pilau, nimetengeneza pilipili, yellow pepper, green pepper. Nafurahi sana sana kweli. Mungu awabariki. Asante. Habari gani? Amjambo. Habari za siku. Nafurahi sana kwa kufika hapa mwa watoto yangu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Habari jambo. Hapa naitwa Mama Hawa. Wananiita Mama Hawa. Tuko tunajiandaa harusi ya mtoto wetu Sifa. Na hapa mimi nimepika pilau. Naona hii sufuria hapa ni kubwa. Nimepika wali wa pilau. Na nimetengeneza hii pilipili. Pilipili ni hii. Hii ni pima jaune. Pilipili ya jaune. Hii ni pilipili ya green. Pilipili ya berry. Nafikiri mnaona hapo. Na huyu ndio wali wa pilau huyu. Wali wa pilau kwa kuchangiwa na nyama ya mbuzi. Wavijana wangu wako na ni kamera hapa na nataka ni waonje wasikie kama chumvi kweli imekolea. Haya. Ni waonje kwanza msikie kama chumvi kama ina imeenea. Haya, haya, haya. Onjeni. Sikie chumvi kabisa. Nafurahi sana kabisa. Ila corona ndo inatukosea sana. Corona. Hii chungu yetu sasa watakuja kuchukua wapeleke huko kwenye harusi sasa. Mimi nimeamka saa 11 na nusu, saa 4 nilikuwa nishamvisha. Watoto onjeni pilau hapo. Na nimetengeneza maziwa ya kivugutu, maziwa ya mgando ya Uganda. Watoto wangu wako wanaonja hapa. Na maziwa yenyewe ni haya. Watoto ni wanja kwenye maziwa. Haya.
Bro, I never, I don't know, drink this since they were in Africa. Hiyo mimi najua, hii mimi najua kuitengeneza, mimi ndiye nimetengeneza hiyo. Bro. Sasa, ala kama tukua na report, hii ndio ya. Okay, okay, go. Nani mwenye anakosa? Mie. Mie. Go. Ukikunywa asubuhi ili ni chakula lunch inapikiwa. Ile maziwa inapikiwa. Hapana, ile maziwa nzito sijui kisa inatengeneza. Na mimi naona naipiga kwanza. So, ukikunywa asubuhi. Haya maziwa yanakuwa kama tamu. Utakuja kula like two something. Hata ukinywa, hata hauli, unakunywa tu haya yale unakula. Ni pige kwa mimi niende rate ya. Bro, I'm telling you, you miss this. Jamani, ha. Hii harusi ya Sifa. Sijawahi kuona harusi kama hii. Yaani ina kila kitu. Na kulikuwa na wataalamu ambao wanataka kupika chapati, mandazi, yaani kuna kila kitu. Ukiona hapa kuna pendeza jikoni jamani. Pana pendeza, lakini sifikiri ni pizza hii hapana. Hii ni chapati. Never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Is yours forever. You're the one I wanna dance with for the rest of my life. You're the one I wanna hold and never let go. Without you I'd be lonely. Without you I'd be lost. I need you by my side for the rest of my life. Without you I'd be lonely. Without you I'd be weak. I need your love till death do us part. Can this be true? This is reality.
Without you I'd be lost. I need you by my side for the rest of my life. Without you I'd be lonely. Without you I'd be weak. I need your love till death do us part. Death to us part. I need your love till death to us part. Shalom America. Are you King Zebet? Baba Nyota. Mlikopendana si hatukwepo, mmekuwa wawili wapendanao. Mapenzi yenu yawe moto moto, igeni mfano wa shansa bedi mboto. Mlikotoka ni mali kama bibo inasafi, upendonge ni sukari isijebaki tu story. Nataka ni mwagerazi nikiwa na wangu Ndoa yenu ibarikiwe, ole wapati ujue. Ndoa yenu ibarikiwe, ole wapati ujue. Kaka Zebeto, ndoa yenu ibarikiwe. We dada Manase, ole wapati ujue. Kaka Zebeto, ndoa yenu ibarikiwe. We dada Manase, ole wapati ujue. Mzidi pendana kwa fura, mkija achana mtaniumiza. Nogeshe ni pendo kwa sana, wote mmekuwa mwili mmoja. Mwendo nyatu nyatu, msogele, ichukue pete, mvishe. Uwe yange indo, kwa kaka, machwasi we kodo. We dada, rizike ni na kile mpatacho, na waombea pamola. Hayaya he, doyenu ibarikiwe, kule wabati ujue. Hayaya. Ndoa yenu ibarikiwe, ayayaya. Ole wabati ujue. Bip tena, nasikia papa Masifa meo. Oh, ni jobe. Dilopu washa. Ndoa yenu ibarikiwe, ole wabati ujue. Kaka Sadam, ndoa yenu ibarikiwe. We dada Beloti, ole wabati ujue. Kaka Dejonge, ndoa yenu ibarikiwe. Dada Alice, dada do, kaka Abdala, na uyo dada Musa, we kaka Pipo, na dada Mtonde, thank you.
safari ndefu yenye mateso, machozi, mizigo, vikwazo, ila yote umenitua. Naomba penzi letu lisife kesho, ukanipa pressure mawazo, chone mama utaniua. Na vile ujui kununa fundi wa kudeka, hata sija kutekenya unacheka. Oh, tambua usha niteka, hata bila chakula na nenepa, my love. Salama nikiwa na wewe, hata kama nina shida na saa, sura kama malaika, na wala hauringi kwa dharau. Lawama acha nipewe, nitoke duniani angalau, kuliko ukanyanya sika ilo mpenzi usaha. Amor, ay, my love, ay, te amo, ay, I love you, baby, I love you, mi nakupenda sana, I love you, usiniache baby.
national universities and helping people like you earn your college degree one 30-day class at a time. From the small moments to the big achievement. Yeah.
Here I am in your presence. It's maybe hard for me to see, hard for me to understand, but I'll trust in your ways. I quit with all the stress, I quit with all that worry, I quit the sleepless nights. I will trust in your plan. That is what I say. But I will trust in your ways. I say no to all the stress, no to all that worry, no to the sleepless nights. I will trust in your plan. That is what I say.
alipofika alifurahia, akaniambia tena kamwe atonilisi, mapenzi ya zati nilipatia. Akasitiza tena kamwe atonilisi, mimi sio fukani niliyekufuata nyumbani, we wa kiari wangu ninayekuwaza kilini. Mimi sio fukani niliyekufuata nyumbani, we wa kiari wangu ninayekuwaza kilini. Hey, mapenzi so karata, usema kwamba ukifeli utachangiwa. Mapenzi so kidonda, usema kwamba kila nzi atachezea. Mapenzi kama mboga, kikosa chumvi hata ladha inapotea. Oh, nilipofika alifurahia, ghafla tu akaanza kulia. Nilipofika alifurahia, nami pia nikamkimbilia. Kaka shemeji yangu, nakuomba sana mpende dada yangu, tunza sana hiyo damu yangu, nisije kakosa zile mali zangu. Kaka shemeji yangu, nakuomba sana mpende dada yangu, tunza sana hiyo damu yangu, nisije kakosa zile mali zangu. Shemeji karibu nyumbani, shemeji karibu nyumbani, mimi sio fukani. Shemeji karibu nyumbani, we wa kiari wangu. Shemeji karibu nyumbani, mimi sio fukani. Shemeji karibu nyumbani, we wa kiari wangu. Shemeji karibu nyumbani. Thank you.
when your legs don't work like they used to before. Leo, you see far. Yes, you see far. Amen. Hallelujah. Michelle, I can say, "Kamani Sifa." It's confirmed that it's Sifa. To shangili wana kwa makofi. Amen. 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 Anasema ni Luganda si wanapendeza. Amen. So tunafika na nafasi ya ku uliza vijana wetu. And we're going to ask our couple. Na hiyo ni maswali. These are the questions. Ambao tunakwenda kuwaswali. We're going to ask them. Na ninafikiria sifa ambayo amekisha kutoa namba inaelezea sifa kwa kina cover. Utaweza pia kuangalia kama it is the real Michelle you knew. Hakikisha kama wewe ni kijana ambaye unamjua. Angalia kama ni yeye. Hallelujah. Amen. Maybe you can tell us that. Yes. So let's see if you have a good idea. You can focus on the idea. Now, what do you do? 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 We'll ask you questions. Now, you those questions. We want you to be clear. Michelle, una mkubali kuoa Sifa? You take Sifa. Ama kumchukua Sifa kwa siku ya leo kama vile mke wako? You accept Sifa as your wedded? Ndio nakubali. Yes. Amen. Amen. Unajua hiyo ni kitu muhimu sana. Second question. Utaendelea kumpenda ndani ya maisha yako? Ndio. Kwa nini sasa? Amen. Unakubali kuendelea kupanda recharge yake, kuendelea kutikia kama mtu mzima? Do you agree to take care of her? Ya Sifa kama vile of Sifa as your wife. Yes. That is enough. Can I read it for you? We return to Sifa. Ego close examination. And now, last month, we took a thing. During what was it? We want to be able to hear the confirmation. Sifa. Sifa. Michelle. Uwa mume, uwa maisha yari. As a husband of your life. Mbele ya umati ya watu na mbele za mbingu, before the crowd and before heaven, tuhakikishie confirm neno hili. Ndio. Tunaenda kwa kwenye somo ya pili,
Utaendelea kuwa na mishele kumupenda, kumheshimu, kumutii ndani ya maisha yako yote na katika kila hali yote ile ambayo unaweza kutafuta. You continue to respect and value in many situations. She agrees. Nitakumbusha hiyo somo ya mwisho kwa mishele. Mishele ndio inakufaa kuwa na sifa kama mke wako, mshauriwe mtu mwenye sifa huyo yako naye, and to be patient. Tika kila hali, in any situation. Endelea kama vile mke wako, mtuku zoye na maisha yako. As your wife, all your life. Na mpatia yote, na mbuja. Michelle, you have to love Sifa. Na wakati utampenda Sifa, when you love Sifa, Sifa atakutii. She will respect you. Amen. Atakutii. She will respect you. So, in a way, it shows that we have a big role as men to love our wives. Love as if you love yourself. Just as how you love yourself, you must love your wife. Sifa, you must respect your mother as the Lord. Yes. Hallelujah. Amen. A sheep. Respect. Mwanaume anataka kitu kingine, anataka kitu kingine.
The only thing that I learned, man, is a simple thing. We don't know what many things. A lot of things. The only thing that we need is for you to recognize who the husband is. When you're speaking, you know that you're speaking to your husband. Simple thing. And God is going to love you more. Hallelujah. Amen. Well, I don't want to pray that you should be here. You should be here. Come on. Man, love is there. Now, I want to pray that for pain. Fear. They reciprocate the love. How come they mean? They did not ask them. And I hope you know what they do. Just show the love. But that's a thing. Amen. Here you need it. Oh. Benjamin has brought what? The ring. Thank you. Thank you. Can you go back and stay here? Thank you. When is your face? Amen. Sababu, walisema vijana wanakwenda kufanya alliance. Because they've agreed to make an alliance. Na wanakuwa na alama ambao watakwenda kutumia. They have a symbol that will confirm that. Na hiyo wanatuambia ni ring. And that is the ring. Na hizo ring zinakuwa mahali hapa naona baba yao. I see that it's ready. Anakuwa pamoja nayo. I see that it's ready. Na hiyo tutakwenda kuiombea hizi ring mapema. We're going to pray for these rings. Hallelujah. Amen. Acha tuombe kwa ajili ya ring. Let us pray. No. Mtakatifu wa mbinguni. Ninabariki jina lako na ninakuinua sababu wewe ni mwema. Angalia vijana wetu mahali hapa ambao wanakwenda kufanya agano. Kupitia ishara hizi za ringi ambao wametupatia na wanakwenda kupatiana. Alama ya uaminifu, alama ya agano ambao haiwezi kuvunjika, ambao agano haina mwisho. Tunatakasa ring hizi ama pete hizi, tunatakasa na damu ya Yesu Kristo. Zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini damu ya Yesu Kristo inakuwa juu ya kila kitu kitakaso katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ingia kwa mwenda, chunguze vizuri. Chunguza vizuri kama hiyo ndio ya kwako. Ndio unapaswa kutumia, feel free. Say one. So, Michelle anakwenda kuambia sifa maneno mazuri. Ambaye je pense sitamfundisha. I will not tell him what to say. Na kama inaitakiwa, if it's needed, kukuambia, to tell you, uniruhusu. You let me know. Kama unakuwa na maneno yako yenye ulitayarisha ambao utaambia sifa. If you have your own words. Wakati uko namtia hiyo ring. As you're putting the ring on. Uko free. You're free. Na maneno yako binafsi. Takamata mkono wake wa kushoto. You take her. Takamata kale ka kidole kale kutokea upande hii. You take the that one specific finger. Acha watengeneze. Usifanye confusion. Sasa mbona mimi zingali zinasimama? Wow. So, kama kuna maneno, zungumza maneno ama mimi nikusomee maneno. If there are words, say so. Or you should read. So. You should promise to. And you know, set a base. Come see the love of my eyes. Amen. Vete vizuri. Iyo kidole ine. You will do the same thing. Ta. Sia, mikono juu, kusuti watu waone vizuri. Na, utazungumuza maneno. Ile ambayo ulipanga, utamwambia Michelle. You will say the words that you have prepared. Mikrofoni kale vizuri, tusikie maneno. Let us hear the words. Michelle. Mm-hmm. I thank you today, this morning. I
before in church. Mungu, I'll be alive, I'll respect you. Yeah. Yeah. Pastas, Mungu aendelee kubariki katika safari. Amina. Amen. Tutamwambia baraka. We want to pray. Mungu awabariki. Haleluya. Amen. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Yawe, Baba yetu wa mbinguni, tunakubariki sababu wewe ni mwema. Angalia katika siku ya leo ambao Bwana vijana wetu Michelle na Sifa wamekubali kuja mbele ya kanisa katika kufunga harusi hii takatifu. Baba, tunakushukuru sababu wewe ni mwaminifu. Baba, umewawezesha. Baba, asante katika safari ambayo wameanza. Baba, uwawezeshe. Baba, uwatangulize. Ninakushukuru sababu wewe unaweza. Unakutegemea na kuangalia wewe Bwana. Asante Mungu wetu. Tembee pamoja nao, uwabariki Bwana. Bariki afya zao katika jina la Yesu. Watakase katika kila kitu. Wapiganie vita katika safari Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sababu wewe ni mwaminifu. Asante sababu unaweza. Mungu wewe tunakushukuru, tunakusifu katika siku ya leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Kilichounganishwa na wewe mwanadamu hawezi kutenganisha. Asante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, na utaendelea kuwa msaada na utakuwa mtu wa tatu kutembea nao katika safari hii kwa jina la Yesu. Amen. Baba, ninakubariki. Sababu wewe uko mwaminifu. Asante kwa siku ya leo. Baba, tazama tunaleta vijana hawa katika ndoa hii takatifu. Tunawaunganisha katika siku ya leo. Ndio maana mfalme, ninakamata sasa uwezo. Ninakamata mamlaka ambao nimepewa na kuunganisha ndoa hii katika tarehe hii ya leo, tarehe 5 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2020 hapa katika mji wa San Diego. Nina declare katika jina la Yesu Kristo kutokea sasa, kama Michelle na Sifa, nina wa declare kama mume na mke. Na Biblia inaniambia kile ambacho Mungu anatenga, anaunganisha, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukitenganisha katika jina la Yesu Kristo. Na sote tuseme amen. Sasa sifa sana. Amen. Tumekwisha kudeclare. We've already announced. Na imetangazwa. And it's been announced. Kama Michelle. Michelle. Na Sifa. And Sifa. Wanakuwa mume. Or husband. Na mke. And wife. Kwa hiyo. Therefore. Vijana wetu wanakwenda kukumbatiana. They're going to hug. Na kuonyesha kama kweli wamepokeana.
katika hali ya mzuri. Basi acha vijana wetu wakamilishe hii ambayo tunatoka kufanya mahali hapa, na watuonyeshe kama wanakuwa mume na mke. Hakuna kitu ambacho kinawazuiza tena. Come on guys. Amen. Hiyo ni kitu ya muhimu. Tangia saa hii. Tangia saa hii. Tunaamini vinywa vimefanya nini? Haleluya. Hawa viko huru. They are free now. Hawa viko huru. They are free. Basi taomba wazazi wapange vizuri. Ya kamati picha. Mtao picha vizuri. Na tuta omba wazee ambao wangali hapa watawapatia felicitation. And we ask everybody. Haleluya. To congratulate them. Wazee ambao mnakuwa mahali hapa mtawapatia felicitation, ama unaita nini kwa Kiswahili mzee Nok? Uwape uwapongeze. Kuwapongeza. Ndio. Amen. Kuwapongeza, na kisha tutaita wazazi pia watakuja na kuwapongeza, na hapo tutakuwa tuko tunamalizia session yetu ya jioni ya leo. Amen. Amen. Naomba wakamate kwanza picha waoneshe vidole vyao. Wazee, wachungaji, kisha picha upongeze vijana wenu ambao kitendo ambao anatoka kufanya ni kitendo nzuri. They have done a good thing. Kisha wapasta kuwapongeza vijana. After the pastors. Wazazi watawapongeza pia. Parents would come and. Amen. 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 Ata amba tanana.
Zambe na Lola, Zambe na Abraham na Isaac na Jacob. Makati na kumu na mono Yesu Kristu. Ozungsilo ebele matondi. Kona maso osali lelo kati na libota na biso. Kona kosangisa mwana biso Michel elongo na elenge na biso Sifa. Tika ete Nzambe kumu nezolo kumu. Awa na eglise tosilisi Nzambe. Topamboli kumu mosatu na yo. Sasa ipi. Pako kende, osar batour ba photo, pako tam la kata mituka, Nzambe, osa la chauffeur na bango. Eza la cérémonie a poko a soare, tikri ma boko na yo, nyonso bako si ma Nzambe, e pambola ma na yo. Mili ma pe, o benga da mosika, na kombo na Yesu Christ Nazarete. Maton di kolo pote yo, osa la koleko to singi yo, na kombo na Yesu Christ Mokoji, pe mo vix na viso. Amen. Amen. Asante. To me, Baba. Lord, I say, for your love, I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh. Oh, I search around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the man, the man, the man. Sorrows and now I'm free. I got me bro, hallelujah, bro. I got my power, hallelujah, power. Because of Jesus, every day that shagara de do. Double, double, heavenly blessing I him a de receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow me. Yeah. He has given me victory. Heavenly blessing, I am at a receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always the follow. Yeah, yeah. God has given me victory. He has given me victory. He has given me victory. Oh, God has given me victory. He has given me victory.
Jesus every day. Na shagara de do. Double, double heavenly blessings that he might receive. Wabingerengele biukeno, wamitata
ya ulonge bya ntumbo wa uwezo wote mshindaji wangu takimbilia wapi paka kwako Bwana. Oh Yesu tokendele si sue pa ya nani kala bisote to mi kwaki na makolo na yo Yesu na ena maina miso koluka yo moninga malamu amena bikama dikonzia ba Kristu Yesu Mesia kumumonene enga memo bali. Maina miso Shadai koluka yoe Onina malamu Tambena vikamwa Ikonzia batiswi Yesu Mesia Kumumonene Engame mobali Iso totaleli yoe. Oh papa totaleli yoe Onina malamu Zambabo ye nazwa ye wake ye. Temos la canambanda te Yesu, paidol patote me kwea utikala yomo. Oh Jesus Christ, samba lole. Oh papa, totale yo e, moninga malamu. Leza wa mulu, akwela muchima, kafula moba, mulunga muyambe. Yaba kiba wana leza. Leza muka tampe ya ulonge vya tumbo ulunda muyampe Mungu avanze wabingerengerele biyokewane wamitata ya ulonge vya tumbo kwangu mie utetezi wangu simama mokozi nipate ushindi na kulilia baba. Rafiki wangu tunapotumainia rafiki mwema wenjo njibu ya maombi yangu kusha mkono kwa mbinguni rafiki mwema niko banda lokala utabo mwane magele oele bao tikala fidele. Malamu tamba lole atana ye na binte kwa na bilamba nina Yesu yu Jesus Christ apo yakamuto ami fidele Yesu anzambe hey chilo Yesu apo yakamuto kwa kwimba mu misambwe ni moyo wa munde hey hey ndawa yuwe apo yakamuto. Balinga na jamelo pola ya Yesu atana ye na tongwa koya manga na zongara midi ya koya manga ni atana ye butwa kangelongi keo ka Yesu ya Yesu awe tuneza leza wa milongwa ya kutendelua ame wanusanu su ya kunena kuka ulonge vya tumbo. Aleluya. Rafiki mzuri, takata lake Mungu. Rafiki mwema, mchungaji mwema. Rafiki wangu, wangu wapo. Rafiki mzuri, hey, wangu mie. Takata lake Mungu. Shina la kwingine.
If you're happy and you know it, tap it in my,
God will lead the way. If you're happy and you know it, wrap it in my heart. Just get down on one knee. Legalize somebody. Inside coconut, sleep after tip, you give me stamina. Wait for you through the same time, we come up. Me and you at the same time. I never want to leave, mama. So dance with me, mama. I pull up on your beach, mama. It's time to swim, mama. Baby girl, make you know the light. No lie. Make it tell your friends, say you the feel this guy. Don't even waste time. Cause now me, you go follow till the day we die. But meanwhile, I can't wait to make your face just smile. It's not a lie, you set my soul on fire. So many girls that pass through, none of the girls find past you. So many things you've been through, promise life will not be the same again. Wouldn't be the same again, you'll never be the same again. You'll never be the same again, never be the same again. Don't mind them, can they lie to you? The talk say me I'm too bad for you. Don't mind them, can they lie to you? The talk say my heart a glass, I'ma don't break it, oh, break it, oh, break it, oh. If and if I die, we'll be to. When I'm gonna take it, oh. When your ways will be ready, to rotate it. Baby, me and ready, to wait it. When your ways are dirty, to. Baby girl, make you know the lie. Make it tell your friends, say you the feel this guy. Don't even waste time. Do you believe in love? How crazy it could be, paper babies talk. Take it easy. And you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even when I your home is out. My only desire, I could take it as an angel. Be to my blessing, dear. Cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? Cause I can't take it. Take it. Cause I can't take it.
attention. Cause you got my affection. Baby, baby, and so good to taste. Taking us step by step on the beat. Put your night hand in hand in the street. Azalaki se hawa, se hawa, chérie a kei.
faveur imérité ngayo nakutana nango nakutana nango écarté par tous ce ngande asenga mona ya eso kitabo kondela ndanga na do you believe in love how crazy it could be paper babies talk take it easy and you leave I swear I can't breathe do you really care baby even when die your home is out you are my fantasy my only desire I could take it as an angel Cynthia, cause you make me fall in love Darling, darling If you touch me one more time I might lose my mind Baby, it's too much here Can we go slowly? Cause I can't take it Attention, 'cause you got my affection, baby, baby, and so good to taste. Took you now step by step on the beat, put your night hand in the street. Can we go slowly? Cause I can't take it. Cause I can't take it. Cause I can't take it. Mama, where you are? You're all I'll ever
never leave me alone. From today, you be the one I go dance for, my Lord. Bitumananga longa, bikumananga ya mema. Bitumananga longa, bikumananga ya mema. Mitalinga na bangi pona moni mbole muna ngae Nzuka moko mzoya ya kaya Amikabane kulusu pona ngae Ngako mosalia pamba Ngako mimopanga na ngae Bakuna mbato kipamba Na bumba mana zama kila Motazo emba wako maenusha Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeisha shiba. Kwa niaba tu ya kanisa. Halo. Kanisa ina group break. Tunajua kwamba baada sifa ulikuwa mhudumu katika kanisa la group break. Ulifanya kazi nzuri. Tu me la pido,
Babas, Uko Kekong, Anyanga Yeruwele, Ibaba Sibantafo, hey, Edide Medide, Panda my coins, it mean no Arab.